Mambo. Dua nene. Vipi? Bizo, vipi? Sasa, mambo. Poa, mbona nashitwana kama hivyo vipi? Nimeona umetulia sana. Ah, tuko na feeling zetu hapa kibao niko na mdogo wangu. Mhm. Wa Shando boy. Oa. Wanaongea na mchumba one time. Au si? Yeah. Sheria. Itikeli? Haipingu. Sheria? Haipingu. Wata. Bizo. Bibi na mimi naomba nitesi kukaa hapa. Nyanyue basi. Simama bwana. Bana nyanyue. Simama. Nataka nikusuke. Mambo vipi? Poa. Mbona umekuja ghafla? Ulijuaje kani huko? He, si nimeona upafu nimeisi. Nimetoka nje nikaangalia upo nikajua huyu anapenda baharini sana. Kwanza nimekuwa surprise kwa kuja. Lakini pia niseme hongera sana. Yeah, kozwe ni mwanamke mzuri sana. Lakini pia ni mwanamke mbaya. Una respect na kila ambacho mimi boyfriend wako nakifanya. Kwa Mungu amekupa vitu vingi sana. Alikadhalika amekupa kitu ambacho mpaka leo nikikaa bado nakifikiria kwenye akili yangu kwamba ni mwanamke mwenye akili afu ni mwanamke mwenye kuvumilia vitu vingi sana. Unajua mimi nakupenda kweli. Lakini kwa sababu tatu au nne. Florencia. Abe. Tangu nimeanza mahusiano na wewe. Umenikuwa na mwanamke mmoja mwenye siri sana. Na sijawahi kuona mwanamke mzuri kuanzia baharini hadi nchi kavu kama wewe. Mungu amekupa uzuri wa pekee. Ila nashukuru kwa sababu wewe pia unanipenda. Lakini pia unanijali, unanithamini na kujua kabisa huyu mtu wangu kwa lazima ni show respect. Shanela. Nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Asante sana. Nakosa neno au maneno mazuri ya kukuambia kwa sababu maneno yote kila siku yanatamkwa. Lakini tu nikukumbusha kitu kimoja uvi wewe. Florencia anakupenda sana. Nimembroke dad, nimembroke mom, nimembroke blue. Hiyo yote ni kwa sababu yako nawe. Najua sasa hivi unanitafuta sana, hawajui niko wapi. Nimekuja sehemu ambapo sijaje hata kufika na sijui hata kama mamangu au babangu anapajua hapo. Cause of you. Na nikukumbushe kitu pia. Lipsi zangu au ulimi wangu usitegeme kama utakuja kusema kitu chochote kuhusu wewe, kiwe kibaya au kizuri. Shida yako ni shida yangu nawe. Yeah. Na tatizo lako pia ni tatizo langu. Moyo wako na moyo wangu ni moyo mmoja, but kwa sababu tunatembea kwa miguu yako na mimi natembea kwa miguu yangu. Nakupenda sana. Ni mwanamke mzuri sana na maneno matamu sana. Make sure I love you. I love you so much. You're my only one. You're my sweet potato. Ila nilikuwa na jambo. Leo asubuhi nimepigiwa simu na bosi kwamba kesho inabidi nisafiri. Francie. Vipi? Mbona ni mtu ajabu sana nagwe? Yaani toka mwezi uliopita, wiki iliyopita, juzi jana unashinda na mimi leo asubuhi unaniambia kama kesho nitakiwa usafiri. Sio ghafla. Nimekwambia leo asubuhi kweli nimepigiwa simu na ndo nimekwambia sasa hivi. Hiyo ni ghafla. Ningepigiwa simu muda ule ule ningekupigia wewe simu usinganiambia kama ni ghafla. Unajua kabisa tuko katika wakati gani sasa hivi. Nafanya hivi kwa sababu ya maisha yetu. Kwa nini napenda kukaa mbali na wewe mchumba? Don't mind about that. Kwa nini unapenda kumind vitu vidogo vidogo kama hivi? Eh? Si kumind nagwa, inauma. Usiniache na nani mimi, kumbuka kuna mtu nayemjua hapa zaidi yako nagwa na nimekuja special for you. Tatizo si kumind. Kwani hakuna uwezekano wa kuondoka wote? Ah, baby come on, tuondoke wote vipi? Mimi sinaondoka tu, narudi. Naingia South Africa. Lakini baada 2 weeks nitakuwa niko hapa. Come. Njoo. Usikasirike mama. Unanikasirikia?
Ah, Francia, come on, baby, come on. I love you. Basi nipeleke tu hata nikaogelee. Unaweza kuswim wewe. Oi, Kishandu. Oa wewe. Oa anataka kuogelea shemeji yako. Oa yenyewe poa tu. Au sio? Eh, zile zile. Chumba, naamini kabisa safari imeshawadia, lakini lengo kubwa kukwambia kwamba nakupenda sana na unaamini kwamba mimi ndio kila kitu na wewe ndio kila kitu kwangu. Nakupenda sana mke wangu, lakini pia mke wangu inakuja kwenye maana moja tu. Unajua leo hii mimi hatujafunga ndoa, lakini pia namshukuru Mungu sababu tumekaa kwa muda mrefu, tumeishi pamoja. At the end of the day, naamini kabisa tuje pale unatolea vitoto tunacheza navyo. Kwa na mimi kabisa nitakuoa kabisa kwa ndoa. Cause na kubelieve, kama na wani believe, that's good. Nakupenda sana mke wangu. Mume wangu, yani unaongea maneno makali mpaka unapenya uvungu wa moyo wangu. Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Yeah. Kila sehemu utautoa mguu wako, yani nyayo yako. Ujue moyo wangu uko nyuma yako. Na huko unakoenda kuna wanawake pia. Na kila mwanamke ana kishawishi tofauti cha kumwangalia mwanaume. Lakini naomba unichague mimi kama ulivyonichagua. Ah, sawa. Ila nikwambie jambo moja tu ambalo la muhimu sana kwenye maisha yako. Jilinde, jitunze. Sawa. Uzuri wa mwanamke ni jinsi anavyojitunza na jinsi anavyojilinda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa unanipenda na mimi nakupenda, lakini nitakumisi sana. Nitakumiss pia. Niache basi hata miwani. Mama yangu, hii si zawadi yako jamani. Come on, jolo kumiss. Subiri kidogo basi. Ah, naona masikio makubwa kama ya kwangu. Kwani unajua watu wakikaa sana wanafanana? Wewe usiniambie mimi nafanana. Chef. Sasa. No, come on, baby. Don't cry. Nitakumiss mama la mama. Ah. Shando boy. Oya sasa mimi nakuacha. Bye. Okay, be care. Shando boy. Tondoke ndogo. Oya poa mamtu. Shemeji. Bye. Shoka shemeji. Tawa miss sana. Nakusalimia. Kama shikamoo mali, jamke mwenyewe basi. Sasa ngapi ulipotoka kuangalia pale ndani kwako? Ni kama saa 5 na dakika 20. Saa 5 na dakika 20. Mtoto wa kiume unadaiwa. Unamka saa 5 na dakika 20. Eh? Kumbuka hapa ulikuja kuomba kama msaada, umechukua chumba na kina kila kitu ndani. Ni kweli mzee wangu. Unajua mimi mambo yangu bado hayajakaa sawa. Alafu kuna mtu ambaye namtegemea kila siku na nishakueleza. Kuna mchumba wangu ambaye ndio huwa ananipatia kiasi cha pesa. Kwa mambo tu bado hayajakaa sawa hapa katikati, lakini naomba tu nivumilie, nitakupatia hiyo pesa yako. Kila siku? Wewe Mario? Eh? Wewe maisha yako unaendesha kwa ajili ya mwanamke? Maana kila nikikwambia wewe sio uko na mchumba wangu, kuna mchumba wangu. Wewe mtoto wa kiume, huyo mchumba wako anatakiwa kutegemea wewe, sio wewe mtegemee mtoto wa kike bwana. Wewe vipi unaletea habari gani mimi za kishoga? Mambo gani yao unaniambia mimi? Mimi nataka hela. Wiki nzima tunazungushana zungushana. Alafu basi bora hata uogope uamke mapema hapa, nikiamka mimi haupo. Lakini upo mpaka saa afu na koroma vibaya. Yaani unajua juu ya bati kuna mawe yangu fulani nimeweka kwa ajili ya kuzuia nani mvua ikinyesha bati au upepo usipeperuke, si ndio? Yale mawe kwa mikoromo yako yamedondoka yote.
Kwa nini bwana? Naomba unipe muda mzee wangu. Sina muda wa kukupa. Mimi mwenyewe na muda wangu ni huo huo mmoja. Nataka pesa. Sikiza mwanangu, nakupa stop order masaa 24. Eh? Usipotoa hiyo hela mzee, suspension unarudi ulikotoka. Usifanye hivyo kwa sababu unategemea mimi nitaenda wapi? Na yule mwanamke ndio mwenyeji wangu huko kijijini. Na naomba unipe muda mzee wangu. Nitakupatia hiyo pesa yako. Wewe. Acha kunipigia kelele kama mtiliko. Nasema hivi. Unaponiambia kwamba unaenda wapi? Kwani wewe ulitoka wapi? Mimi nimetokea mjini na yule mwanamke ndio alinileta huko. Wewe sasa rudi mjini. Rudi mjini. Acha kumtegemea mwanamke, rudi mjini. Suspension 24 hours leo. Basi sawa mzee wangu. Wewe nivumilie tu, mimi nitakupatia hiyo pesa yako. Nikuvumilie mama. Unafanya kazi wala uipendi wala nini? Kwa sababu ya njaa tu. Vitu vya upuuzi. Watoto wadogo wanakutuma, unafokewa kwa ajili ya njaa. Sema ndio hivyo unataka hela, kazi za ujinga. Kakwambia nani wewe, kazi leo muingizia mtu pesa, anakula, anapendeza. Alafu bado ikawa ya kijinga. Anajisemea tu mimi mwenyewe, sio kwamba labda ikazi ya kijinga. Kazi inakuwa ya kijinga, kazi nimeisomea mimi vyeti. Vipi? Safi. Shikamoo. Ah. Shikamoo za nini bwana? Vitu vingine unajua tunapobakia wawili hivi. Mambo vipi? Safi. Inapingwa, haipingwi. Sote tunaanza kuamkiana tena. Mambo hiyo vipi? Kati wewe baby wa zamani, wewe unatakiwa nikuamkie bwana. Sasa? Naam. Mbona haya maua yanapishana ili refu ili fupi? Uko professional wako waje kufundisha? Hata vidole. Hiki kirefu, hiki cha chama kifupi. Kuna hiki cha katikati cha ndoa hiki kifupi, alafu kuna hiki kidogo kabisa nacho pia ni kifupi. Kwa hiyo vidole kama unaviona havifanani. Kuna jambo ambalo limenileta hapa. Hmm. Bosi wako amesafiri, amekwambia? Ameniaga. Sasa kama amesafiri, mimi ndio nilobaki hapa ndani. Na mimi ndio kila kitu, yani nikikuagiza kitu inabidi uende iwe dukani ile kuhusu shughuli yako ile kuleta hapa. Nadhani acha tugombane, unajua kilichokuleta. Mimi najua hiyo. Usichokielewa ni kwamba bwana, hata mbwa bosi naye ni bosi. Yaani kitu chochote kilichokuwepo huko ndani, hata hao kuku pia nao ni mabosi. Unaweza tu ukaambiwa kawapige video shooting. Bosi anataka kuwaona, unawapiga picha. Yaani ni kutumwa tu. Oh, unavyosema mbwa unamaanisha mimi mbwa au kitu gani? Mbona sikuelewi? Yaani nimekusummarize kwamba kila kilichokuwepo huko ndani ni bosi. Hata hiyo miwani yako hapo unaweza kaniambia kaioshe. Tayari hiyo miwani nayo ni bosi. Bwana, nashukuru kwa kulielewa leo, kama unalijua hainipi tabu sasa basi. Leo tupike nini leo? Sabuni. Te sabuni. Samaki. Tupike samaki itakuwa vizuri. Mimi napenda shombo lile. Ushombo ule ukiona kunukia, mimi napenda hoji. Sasa mimi naingia ndani. Kuna samaki hapo ndani naenda kutengeneza na kuna hela pale mezani na kuwekea, uende ukimaliza hapo ukachukue nini ndizi tuje kupika. Sawa. Alafu sawa. Wewe unatumatuma tu. Bwana ameisha, mimi nilitaka tu nicheke. Unajua nimekaa huko ndani mpweke nilitoka ili nifurahi kidogo. Kazi njema. Basi usiku ukitaka kucheka niite nje mkutekeni. Wewe. Usiku hiyo kwio. Kwio. Achana maisha yangu. Unalipata ili kone timing ili bosi hayupo kakuelewa. Mkojani ndani kuna mende anaruka. Unaingia unapiga mende, unampiga ki suku kile chaivu, kisha mpige hivyo, alafu unaliangalia toto kitandani limelala, wanakuaga wanajifunga kanga moja hivi juu ya mabega, alafu limekaa hivi. Hapo ndo atajua kwa mimi anapenda mademba. Upumbavu tu, natumwa na watoto vitu vya upumbavu tu. Hii haiko sawa kabisa. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Hem, jaribu basi kunipa hata mimi nafasi. Mimi ni mpenzi wako. Kwa nini unakuja kuniweka bondi? Umenitoa mjini, umeleta kijijini. Umeenda kunifazi kwa mweupe. Mweupe ananifukuza kama mbwa. Ananidai kila siku pesa ya kodi. Mimi naitolea wapi? Unajua fika kabisa mimi sina hata senti 5. Angalia ninavyotaabika na teseka kwa sababu yako. Umekaa wiki nzima, haupo. Mimi naishi vipi? Ugumu wangu kutokuwa na pesa ndo manyanyaso yanakuwa hivi. Hey. Hivyo unataka wote tupige kelele, watu watuangalie, watuone matahila, watuone machizi hapa? Au unafikiri mimi siwezi kupiga makelele? Najua mateso unayoyapata Kilangaso.
Na unajua situation nzima kwanza A to Z nini tunafanya mimi na wewe? Keep calm down basi. Sio hivyo. Haya, angalia mimi sasa hivi hali ninayoishi mpaka sasa hivi. Sawa, muope anafikia tu ananifukuza. Kitu ambacho sijakifikiria katika maisha yangu. Mwenyeji wangu ni wewe. Lakini umejifungia takriban wiki nzima sikupati. Hivi ni mwanamke gani anaweza kufight kwa ajili ya mwanaume ambaye hampi pesa? Hampi kitu chochote cha thamani kwenye hii dunia. Akatabika kwa wanaume wengine tofauti kuchosha mwili wake. Hata kama Florencia, maisha yako hivyo. Wewe ndio faraja yangu. Nani akunipa faraja huku? Sina rafiki, sina jamaa, sina ndugu. Ndugu yangu ni wewe ambaye ni mpenzi wangu wa karibu. Wewe ndio akunipa mimi faraja. Lakini angalia napoteseka. Na nyanyasika kati wewe upo. Na unajua kabisa umeniacha katika mazingira gani? Ya kupasa unifikirie na mimi pia. Itafikia tosa mimi mpaka sasa hivi naanza kufikiria ni nyenyoka toza zangu niondoke. Maisha gani haya? Kwa sababu ya pesa sina. Sipendi unapokuwa unaniambia maneno magumu eti. Mimi ni kweli ujui kiasi gani jinsi nakupenda. Ni kiasi gani na fight kwa ajili yako Kilangaso. Naumia. Na naumia unaponiambia utoke hapa uende mjini uniache peke yangu. Kumbuka tumekuja wote hapa. Naomba usiku. Unataka uniache na nani? Florence. Unataka uniache na nani? Sababu ya mimi kuzima simu. Unajua jinsi gani nakaa na yule gaidi pale ndani. Kwanza na roho ya kishetani. Yaani muda wote nataka shike simu. Lazima simu dadi anipati, mami anipati, bro mwenyewe anipati. Lakini nakutafuta kwa sababu ya mapenzi ya dhati kwako. Florencia. Usonge maneno kiukali hivyo. Mimi naumia na wala sio kama nakushutumu. Lakini hayo yote kwa sababu ni mapenzi yangu tu kwako. Nahitaji kukaa na wewe pia. Kuna muda ambao mimi nafikiria nawe kuwa nipate faraja yako. Nipate penzi lako pia. Lakini angalia ninapoumia. Nazungumza kwa uchungu. Inafikia hata uvumilivu sasa unaanza kunishinda. Kuhusu pesa usijali. Kwa sababu leo nimekuletea pesa. Ila niomba ufiche mtu asikone. Mimi ndo mama mipango bwana. Mimi nafurahi kusikia. Asijakaona mtu. Sijue. Sijakaona mtu. Polisia. Mbona unanipa pesa nyingi mpenzi wangu? Zote zako. Zote zako dad. Pesa usijali. Anyway, yule shetani kule kasafiri. Kanaambia kaenda South Africa. Kanaambia atarudi wiki mbili au tatu huko Amerika. Ufanisi unasema kweli? Yes. Sasa nilikuwa naomba uje pale nyumbani ukae hata wiki moja. What? Maki kweli unaumia na baridi hayupo. Atakapokaribia kurudi wewe utarudi ndani kwako. Wakati huo na mimi nafanya michakato ya kutafuta ila upate sehemu yako wewe kama wewe. Hapana, hapana. Hapana Florencia. Hiyo haiko sawa. Yaani mimi sasa hivi ninyoe miguu yangu niende kulala katika kitanda anacholala mwanaume mwenzangu, ambaye ni mwanaume wako wewe. Hiyo haiko sawa. Wala sijafundishwa hivyo na wazazi wangu. Mimi ni mwanaume ambaye najitambua na akili timamu. Siwezi nikaenda kulala katika kitanda anacholala mwanaume mwenzangu. Hivyo unanichukuliaje mimi? Dear, yuko South Africa. Hayuko Tanzania, you know? Heshima ya mwanaume lazima wewe ndio uje kulala kwangu mimi, lakini sio mimi ninyoe kwa tosangu nije kulala kwako. Naomba uje kigiza kinapoingia na asubuhi alfajiri utoke ili tunipate kitu. Hapana, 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 ni kitu ambacho kiwezekani. Em nisikilize. Mimi kwa leo sitoweza kufanya hivyo mpenzi wangu. Na wala usikasirike. Sawa. Nachokuomba tu nipe muda nifikirie. Kama sio siku mbili tatu hata nne pia. Niweze nijue nafanya nini, nianzie wapi. Haya bwana, wewe unaniumiza. Yaani kukufanya hivi tu ninaumia. No, sio hivyo. Unaniumiza kwa maneno yako yanapenya kwenye uvungu.